Baba, tasema ni asante. Tasema ni asante. Ni wakati mwingine wa neno lako. Nitumie tu kama chombo chako. Watoto wako watoni wakabadilika. Wakifundishwa wakasikie. Neema yako ishuke, maika yako asimame na neema yako fanye mahali. Mungu Baba, sifa sana zikurudie. Sisi watoto wako, hitaji yetu ni baraka tu. Na ni katika jina la Yesu. Baba, Baba na kuamini. Amen. Nimesema John 20 verse 21 to 23. Nitasoma na Kikwili. John, naona kama hapa dakika. John 20 verse 21 to 23. Nitasoma na Kikwili. Yesu aitemelege atere. Yeye nayo. Atawala kila kitu. Ada kiliye na alina nguo. Damu ya chapona yu. Na yuwa Kristu. Uromu ikuru kira. Yeye nabayu. Na mwye. Na nguo kuna. Tulio na imi. Kristu alabira. Yeye nabayu. Adulio na inyi, Kristo la mbira. Ya inagayo na mbuli ya nago. Anido na inyi, Kristo la mbira. Ya inagayo na mbuli ya nago. Kama kuna kitu wafai kukosa ni amani. Na amani haki na ukweli na toa kwa Mungu mwenye. Yesu atawapia na wakwe na amani. Amani ndio tunahitaji. Tukiwa na amani, mambo yote iko sawa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Asinda Bwana. Number 22. Na ale kia kuwa ogwa, akemara inwe. Yote ino amunen. La famu de mwato nyangolo, ahe janga shina, nagana ganyopa ya tene, aga keki chelu. Damo dai damo kire belia ana gai mwenda ne muyube tonere kugano walo mulelu kama uko na mtakatifu uko na upendo wana sisi vile ukiona mtu ana upendo hata na nini lakini akana mchawi haleluya kuna mtu ana upendo hata na mtakatifu na Yesu akaachia akaambia asamehane kwa kuwa na upendo ukiona mtu hawakeli dereva mawili kuna Mungu na kuna Shetani. Haleluya. Kwa hivyo mwenye hana upendo ukiwa dereva ni mungani na usimwambie mwenye akana dereva na upendo ukiwa dereva ni mungani na bado usimwambie kwa sababu chehawa yeye ndiye mwenye upendo alituachia amani akaacha Bwana asifiwe. Hivyo kama kuna mtakatifu, wewe mwenyewe kuna nini? Uko na upendo. Namba 23. Atakala onde mwake lame yamao. Ni malaika, maana malaika giro. Ale onde mwake lame yamao. Ni malaika la malaika hiyo. Mwenye nani ata atasaka yo. Atemeke Kwa hivyo ikiwa mtu ana amani
kama msamaha. Asifiwe Bwana. Ukiona mtu hana amani, roho mtakatifu hana na hana furaha. Kwa hivyo ako na roho mtakatifu. Uliza mwenzako, wewe uko na roho mtakatifu? Mambo ni matatu. Mambo ni ngapi? Ni matatu. Ukuwe na amani. Ujaswa na roho. Useme hey. Haleluya. Yote tatu kinoa, my friend, utabarikiwa. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Ukuwe na roho mtakatifu, utakuwa na amani na utasemehea. Sugusa macho kwa kanisa. Angalia watu kwa nyuma. Angalia wewe chunguza macho. Uone ni nani huyo anaona wewe usemehea. Ujue wewe mwenye hauna amani na hauna roho mtakatifu kwa sababu wewe mwenye hauna samaha kwa sasa ndiwe. Huyo unaona una hukumu. Ndani yako hauna roho wa Mungu. Na ndio hauwezi semehea. Kama uko na roho wa Mungu, lazima upe na amani na lazima usemehe. Bwana sasa ndiwe. Nataka kusema umeroga. Wewe mwenye hauna msamaha. Wataka kusema kuna vita. Wewe mwenye hauna msamaha. Ndani yako lazima upe na msamaha. Ili upate amani kutoka kwa roho wa Mungu. Na usemehe. Haleluya. Sinaanzaka chini, usemehe. Sinaanzaka katikati, ukuwe roho mtakatifu. Usemehe, upate amani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtoto wa Mungu, ukikuwa na roho wa Mungu, utasemehe na utapata amani. Kwa nini? Hakuna mtu atakuwa msiko kwako. Wewe utaachilia kila mmoja katika jina la Yesu. Asifiwe Bwana. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako mwambie samehe. Usalimie tu mwambie samehe. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Mwambie apokee amani. Mwambie apokee amani. Asifiwe Bwana. Bwana asifiwe. Mwambie samehe upate amani. Samehe upate amani. Bwana asifiwe. Mwambie kwa roho takatifu kama akamwomba mtakatifu yeye asemehe apata nini? Amani. Haleluya. Sio kuingia kwa mama Mungu na kula kama umetoka mochari. Lazima ukue na hizo vitu tatu kuona kama Bwana. Ukisemehe utapata amani na hawezi semehe kama hana hauna roho utapata. Without the Holy Spirit there's no hope. Hakuna msamaha. Bila roho mtakatifu huwezi. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo kama mtu anafula, jua dereva ni nani? Usiulize swali. Huyo amefula na hajui kusamehea, dereva ni shetani. Haleluya. Huyo anasamehea, dereva ni Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama mtu anafula na mabaya baya macho akitemuka, amefula usiulize dereva. Jitasikie dereva ni nani? Asifiwe Bwana. Ukisalimia mtu akimbie, jitazie dereva ni nani. Haleluya. Mtu atangalia kama ameingia kwa baba yake, jua dereva ni nani. Haleluya. Sababu mwana ako na roho mtakatifu, ndani yake ako na amani na ako na msamaha. Haleluya. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Mkutane na mtu mtabirie. Mwambie kama uko na roho mtakatifu. Kama uko na roho mtakatifu, wacha ubea sasa. Wacha ubea sasa. Samehea. Samehea. Utapokea amani. Utapokea amani. Amen. Amen. Ukisemehea, utapata amani. Ukiwa na roho mtakatifu, utakuwa na kusemehea na utapata amani. Watoto wa Mungu, naongea nikiwa kwa madhabahu. Na kuna mtu yote naogopa, naongea nikiwa ndani ya Yesu. Mimi sijai ndani ya kusuka mtu. Awe nani ama nani, aongee asiongee, akitamani aongee kila kitu. Hapana. Kwa sababu ndani yangu kuna roho mtakatifu, lazima nisimsemehe. Asifiwe Bwana. Jifunze kusemehea mtoto wa Mungu. Wewe mwenyewe achilia samehea ili upate amani. Watu wengine sio weusi, lakini wanakuwa weusi kwa kutosemehea. Anakata wefuga. Sababu ndani yake hana roho mtakatifu. Ukikuwa na roho mtakatifu na ajili ya kila kitu na upate amani.
Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Sasa dereva mwenye ako ndani yanakuongoza. Dereva mwenye ako ndani anaweza kugari. Hiyo kumulikia hata kile kazi na kile kaa huko dereva kwa ndani anaongoza. Na dereva mangapi? Wawili. Wawili. Wewe ndio unakuwa dereva kwa nyumbani. Kama jamaa wako yule muofu utakaa tu kivula. Kiona kama mtu. Kama dereva wako yule mzuri utachangamuka hata mtu akikosa kuongeza uko sawa mtu akikutumia maneno uko sawa sababu dereva yako ndani uko sawa. Asifiwe Bwana. Amen. Kwa hiyo unasikia mtu hata akisema ana roho ama ameelewa. Ule mtu ni mwenye hana msamaha. Na ni mwenye hana amani. Na tumeki na mata wasi. Hata roho mtakatifu. Ukiwa na roho mtakatifu lazima ukae kwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae kwa na nini? Na amani. Kwa hivyo ukiona ule mtu hana msamaha, jua ndani yake hana roho mtakatifu na hana amani na hana msamaha. Haleluya. Nikiwa kwa madhabahu kama nimekosea. Naomba kusamehewa. Mimi sio mkubwa kushinda mwenye niita. Asifiwe Bwana. Amen. Kama nisai kukosea. In a way or in another. Ama nikaongea jambo kwa udhiti. Naomba msamaha kwa wote. Na kama usai nikosea. Kwa kuongea, kwa kumchafua jina, kwa kufanya whatever zoa. Nimekusamehea. Amen. Kama nataka kusamehewa. Lazima usamehane na asifiwe Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kama unataka kusamehana, kusamehewa, lazima pia usamehane. Usikue kama ule mtu alilipiwa deni ya shilingi 100. Akaanza kunyonga mwenye kwa shilingi 10 yake. Bwana asifiwe. Amen. Wewe unataka kusamehewa lakini wewe hautaki kusamehe. Asifiwe Bwana. Amen. Kanisa la Mungu sisi ni matajiri. Tukijua neno ukweli, ambao uko na moyo safi, uko na amani, uko na Roho Mtakatifu, unasamehe, Mungu atapata nafasi ndani yako. Haleluya. Ukisamehe, Mungu atapata nafasi ndani yako na maisha yako yatakuwa vile tena. Utabarikiwa. Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe Baba. Amen. Kwa hivyo ni vizuri watoto wa Mungu. Ulimwengu wa kiroho. Mungu akusaidie.